assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu wa ingua tv tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa kutokana na tiba za asili lakini pia kutokana na mitishamba lakini pia kutokana na visomo mbalimbali kutokana na dua tofauti tofauti dua ambazo ni fupi lakini pia na dua ambazo ni ndefu Allah hapaendapo allah subhanahu wataala tutazileta katika siku za usoni insha allah sasa basi leo tumekuwa tena somo zuri kabisa kutokana na somo hili ambalo ni fadhila za tasbih tahmid tahlil na takbir sasa katika somo letu la kwanza leo tutazungumzia na fadhila ya kusema tasbih sawa au fadhila za tasbi kmana kwamba mtume wetu muhamadi wasallam ametufundisha vipi na

katika kumtaja na kumtukuza lakini pia katika kuonyesha utukufu wa allah subhanahu Mwenyezi Mungu ana maneno nayapenda sana na sasneneo hayo kutoka kwako wewe kwangu mimi na mwingine yule Maneno haya unapokuwa unamtaja Mungu katika maneno ya hii basi mwenyezimungu huwa anfur unajua mwezi mungu akifurahi sana kutoka maneno yako mazuri unayazungumza nini atachakupa ya kwamba mwezi mungu insha allah atakuridhia na mwezi mungu anapokuridhia nini atachakupa insha allah mwezi mungu atakupa kama vile unavyotaka na zaidi ya vile unavyotaka sasa basi leo tunakuetea fadhila dha tasbih tahmid na tahlil na takbir mtume muhamadi swsm mwenyewe aliwahi kusema ya kwamba mwenye kusema mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi maana ya neno hili ni kwamba ametakasika mungu na sifa zote njema ni za kwake mwenye kusema hili neno kwa kila siku akawa anasoma maramia basi mtu huyu akisema kwa siku moja tu maramia atafutiwa madhambi yake hata kama hayo madhambi yalikuwa mfano wa povu la bahari mwenye kusema tu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wabihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa Subhanallah bihamdihi akawa anavuta uradi huu kwa kila siku anavuta waradi huu malamia basi kila anavosoma vile malama basi mtume wetu alaihi wasallam anasema huyu mtu atafutiwa madhambi yake hata kama madhambi hayo yalikuwa makubwa sana basi haya yatakuwa sawa na mfano wa povu la kweli

wa bihamdihi subhnallahi wabihamdihi mimesmaratatuap asatakuana zihesabu mara 1 utazi hesabu vipi mara mmoja hizo subhanallahi wa bihamdihi tumfate mtume alivyotufundisha mtumewetu muhamadi s anasema kwamba na hii ni haditi hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa abdllah bin amr ra amesema nimemuona mtume wasallam anahesabu Mwenyezi Mungu kwa mkono wake wa kulia sahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaefamia kwa jina la bin Amru, anhu amesema nimemuona mtume muhamad anahesabu katika Mwenyezi Mungu kwa mkono wake wa kulia

eneo hili ambalo ni tasbihihi subhanallahi wabihamdihi menyezimungu subhanahu wataala atamsamehe mazambi yake huyo mja aenezmuu subhanahu wataala hata kama mazambi yake ni makubwa kiasi gani basi haya madhambi yatakuwa sawa sawa na povu la bahari povu ambalo ndani ya sekunde bahari ya kawaida tu sasabas uskamaanarehmaenyezmuu subhanahu wataala

usahau kusubscribe ahsanti jina langu naitwa al habib mangulingwa ahsanti sana